alikuwa ameenda wapi? Subiri tu subiri. Mmempata wapi? Haya tuchungulie. Kumwamshe. Amka. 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 Abu, Abu, hivi kacha atakuwa ameenda wapi? Ni muda sasa sijamuona, tuendelee kumtafuta. Kundi lako lipi? Kabisa moja baada ya mwingine. Niplas oye! Oye! Tuendeni nyumbani. Mmempata wapi huyu kijana? Vijana, vijana, vijana. Mzalo umetekwa, mzalo umetekwa, mzalo umetekwa. Naahidi kuwasaidia, kuwasaidia. Njoni kwenye mtu wa maajabu, mtu wa maajabu. Nitapa nguvu za kutosha, nguvu za kutosha. Na mtamuokoa, mtamuokoa. Ametekwa mwenzenu, ametekwa mwenzenu. Njoni kwenye mtu wa maajabu, kwenye mtu wa maajabu. Harakisheni, harakisheni, harakisheni. Umejiona tukio lenu. Umejiona tukio lenu. Mzana umetekwa. Mzana umetekwa. Nataka nguvu. Mzana umetekwa. Nataka nguvu. Nitapeni nguvu. Nataka nguvu. Nitapeni nguvu. Ila kwa masharti. Nitapeni nguvu. Ila kwa masharti. Nitapeni nguvu. Masharti. Nitapeni nguvu. Ila kwa masharti. Ila kwa masharti. Ila kwa masharti. Masharti gani? Masharti yake, masharti yake. Napaswa urudi hapa kesho. Napaswa urudi hapa kesho. Na kikoba cha marashi. Kikoba cha marashi. Kikoba cha marashi. Kesho mrudi hapa alfajiri. Mrudi hapa alfajiri. Sawa, tumekuelewa. Nimepokea mzigo wenu, nimepokea mzigo wenu, nimepokea mzigo. Sasa, sasa, wewe tayari kupata nguvu, wewe tayari kupata nguvu, wewe tayari kupata nguvu.